Kuja hapa unaenda wapi wewe? Ndio zangu unanipatia lini? Mimi nataka pesa zangu saa hii saa hii. Za bro bro. Nini mimi usiniambia bistaki my excuse zako unipatie hizo pesa saa hii tumalizane saa hii. Cheki bro. Hakuna ulikuwa umeniambia leo mimi hakuna kitu ya kucheki. Kitu inaweza cheki ni pesa hiyo. Unaimagine? Unaimagine? Bistaki hata kuimagine niite pesa. Mimi niko na msiba bro. Cheki mzee, unanitia pesa hivi bwana mimi niko na msiba. Tumekufiwa ndo wangu. Sasa hivi unaongelesha kama mtu mwenye amekufiwa bro. Na amekufiwa tena na mtu wa karibu. Mtu wa karibu nani huyo? Sasa si ni naiba wa huko ocha. So huyo ni wa karibu na nyinyi aje. Sasa anaishi karibu na kwetu bro. Mamangu aliniambia anaishi karibu na kwetu. Sasa huyo ni mtu wetu wa karibu. Unacheki? Unaona? Sasa hivi unaniongelesha sasa. Pole pole. Pole basi. Sasa si unione next week after tumeshamaliza hiyo mambo ya matanga bro. So matanga iko lini? Matanga iko saa tu. Wewe una next week maybe ka Friday hapo hivyo. Sasa. Unacheki? Eh bana mzee ni vijana kuna matanga. Sasa unajua hizi ni shautia hivyo bro. Ah hizi. Hayo na shauti. Hapo niko nataka kunipiga. Ah zii. Si unipige basi. Ah hapana. Nipige uniue. Ah zii. Na tu. Takuja next week. Bro, niko na matanga bro. Next week. Niko na matanga. Sawa. Tumekufiwa na mtu wa karibu bro. Sawa, naelewa. Next week. Sawa. Leo ni siku gani? Leo ni siku gani? Kuja hapa. Leo ni siku gani? Leo ni Friday. Last week uniambia ni kuja leo. Ndio mimi sasa ekelea hapa. Zote kwani bro ni kwa dongaje? Hiyo ni happy kwa about town yake hapa sasa hivi. Ah. Bro ni mimi sasa kuniambia sasa hivi najua kuna mtu amefiwa sasa hivi yake pesa yake. Bro ndo unadai mtu ameibiwa bro. Mimi ndio na mimi naitishaga hivyo. Mimi sasa kuna naitishaga hivyo. Mimi uniweke. Bro ameibiwa mzee. Imagine, Jackie bro. Imagine ni yesterday. Akakama akanitoka staff. Akanitoka utensils, akanitoka vitu essentials. Unajua? Sasa ndo sasa nimeacha wewe hai mzee, maskini mzee sina kitu. Cheke mzee mimi ni maskini bro. Cheke mzee sina kitu bro. Sasa sasa. Cheke mzee nimeibiwa vyombo bro. Unacheki bado nimeibiwa vitu essential. Utensils. Wewe fanya hivi, sio pesa yote uko nayo hiyo dhaka. Wewe utaona niko nayo. Wewe fanya hivi, chukua hizo 4 unipatie. Afu hiyo moja nimekuachia huko. Sasa zote basi ni vyombo tu kwa vitu essential bro. Sasa ndio na hiyo dhao moja yenye nimekuachia juu, unipatie hizo 4. Hai, wewe ni kani pia ushikanisha. Unaenda wapi? Unajua hizo pesa utanipatia wewe? Ah, nini sasa? Hizo lazima unipatie hata yenye ndio kuachia. Wewe unatumia nguvu ama? Kutumia nguvu wapi? Nitumie nguvu au nitumie unyoge mimi utanilipa mimi? Unataka kujuzuo sasa? Si woga ni mimi unipe pesa zangu usinyetee mabitu hapo unaniambia nini mimi? Ah, mimi usiniletee ile muda huo. Nini mimi unyetee pesa zangu? Hai, nini? Utanilipa pesa? Nini? Uko na deni ya kwa unanipiga wewe? Nini? Wacha nikwambie bro, nyamaza. Nini nikupatie pesa? Wacha nikwambie bro. Kwa kwanza nimeongeza. Ngoja. Nini? Nyamaza nikuelezee. Wewe ukiwa na deni yako na unipige. Wacha nikwambie. Niue sasa, niue unimalize sasa. Kitu najaribu kukwambia, nyati sina pesa ya kulipa madeni. Nini ushikanishe mzee? Ni watu mnakongana na domo na kwa. Amnanga akili. Akili ndogo, mko na capacity ya ufala mzee. Wewe ni papa dola unishinda vita wewe.